na gamba nenda unena wachomunda chati baya mukamba nizi waleka kuna kula na sirikali ya Jubilee wanamoa kama kuenita na usue tuika amane na kula na andiatio sirikali ya Jubilee ne mambe eka tizenda kwa mbea kuya kula na wea wawa utume ya sirikali ya kaundi ya Masaku na kutume ya amwe maito maito akunda kutume wea wawa ukaandi kijando kukamba na kumosu izazia form na kumonenga asiliki kilile na ime makwa tunga atakula siya dela mutsunu ngeiwa kula wa mbewa na ijeta kamba tuyete kila nandia kwa chini tuwa di kwa siyati kula ila siye kali wama haka deka ikata lwa kuma saa mwea wiyo na siivika saa itatu kemba ura kemba kwete kule mwea nusu kemba nisiwane kaa ikata anga asobu na kula hizo tuika kuya tutu haya bando bange uwe uso kemba mweso wa utali la kula ba yesi chama cho kita wa chama cha waipa na yesi bala tumete na bala tuendete na nenda utabi akunda kutume alama tumetua sirikali ya katune kana ya Jubilee ilasi ye kikulu mea siyama kune kula suti no zoti ye kuu kamba witu tuwe kuna suti ya waipa nundu da ya siya Kalonzo na nda ya amu kamba pate pastor aya poke mula wa mkuzo kukoya.